I'm a leader here, respect me. But I know you are listening. Yes, yes. Don't push me around. Go into your office. We are out of the camera, we want to address me here. We are not in the office. What on a mark? We have done it. You should be protecting us. Look here. Look here. Look here. No. No, this is a turning form. It has only been signed at 2 p.m. At 2 p.m. At 2 p.m. And we are complaining. That's why you are not here. At 2 p.m. Sanane. 2 p.m. ni sanane. No. Unajua nimekuacha. Nishike. Shike. Nishike. Wacha mchezo bure. Nani wacha na simu. Mimi acha na simu kwa sababu. No, wacha. Kana fanya mko na simu yako nayo. Askara kwa nayo. Wewe. Wapi unaangalia? Unajua kazi sasa. Wewe. Ibe. Madam, can you tell us that? I'm stupid. Alikuwa na wengine wameokuwa. Tunataka kuvicheka nje hizi kura. Wewe kula kwa nyumba. Kuna njia nyingine ya kufanya hiki. Huyu tuliopas malala. Who is he? Who the hell is he? Who the hell is malala? We've got the RC. I've had us all our agents everywhere. We need to leave this room so that we can. My 2 million shillings. Yo, huyu anaiba mega hapa gani? Why are you stealing from me? Why are you stealing from me? What is happening? Wame nipia pesa yangu. Mwenye ako karibu na governor naenda mwambie kumeharibika. Kura ni kupigiwa.
unapigiwa tu kwa wewe finya hiyo mtu hiyo mtu ni jeura kae chini 78 23 78 6 2 3 Mtu anaenda wapi bwana? Watu wameingia bedroom.